kuwa mmetenga darasa ambayo ni electronic laboratory maalum lenye vifaa kwa ajili ya kozi hii. Ni kweli kwa kasi iliyopo sasa ya maendeleo vijijini na uhitaji mkubwa wa nishati ya umeme, kuendelea kuwa mafundi wa sola ambao ni watundu tu lakini sio wajuzi wabobezi kunaweza kuleta hatari na majanga yenye madhara. Kuwa mafundi waliosomea fani kutaleta kazi hii na ufungaji wa sola kwenye nyumba za watu kufanywa na watu waliosomea na kuwa salama zaidi. Ninawapongeza sana kwa hili. Ninashawishika, ndugu mkurugenzi, kwenye kozi hii nitakuwa radhi kufadhili na kuwalipia baadhi ya wanafunzi kwa ada kamili, wanafunzi wawili ambao nitataka watoke kwenye familia ambazo kweli hawana uwezo wa kulipa ada ili iwe mchango wangu kwao. Nitataka kuwepo na uwiano wa mmoja awe mwanaume na wa pili awe mwanamke. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, iwapo kuna jambo lolote mtaliona linahitaji kusukumwa katika ngazi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kupata mjadala pana zaidi utakaoleta manufaa kwa nchi yetu kuhusiana na mafunzo ya ufundi na ustadi, nitakuwa radhi kufanya hivyo, na ndio wajibu wangu kama mbunge ambaye nawakilisha nchi yangu kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, na pia kwa sababu tunafahamu sisi kama wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Hatuwakilishi nchi kama jina, bali sisi ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linahusiana na wananchi moja kwa moja sisi linatuhusu kama wabunge. Sahihi kuwapongeza sana wote mnaohitimu leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahafali haya yanaendana na maadhimisho ya miaka 25 ya shirika letu toka kuanza kwake mwaka 1993. Tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na wadau wetu mbalimbali wa maendeleo, yaani development partners, na kimaalum ni washukuru watu wa Denmark kwa jinsi ambavyo toka mwaka 93, yaani mwanzo wa wazo wa kuanzishwa kwa shirika hili hadi kufika hivi leo, wamekuwa na sisi bila kuchoka. Leo katika mahafali haya na mwaka huu katika maadhimisho ya miaka 25 ya ushirikiano na kazi za shirika hili, tuko pamoja na washirika wetu wa shirika hili Pools kutoka Denmark, na leo wakiwakilishwa na Mzee Jens na Mama Tove. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya miaka 25 toka kuanza kwa shughuli mbalimbali za kusaidia jamii ya Tanzania, ninaona mwendelezo mpya sana wa shirika hili katika shughuli zetu mbalimbali. Uelekeo huu mpya wa utendaji wetu wenye lengo la kumfanya mtu ajitegemee, yaani self-reliant, utaendana na kuzingatia kasi ya kukua kwa teknolojia ya habari na kuangalia nini ni hitaji la msingi la wakati na watu. Tunaamini mtu akijengewa uwezo, akaziona fursa na akapambana kuzidaka, akaelimishwa na akawa stadi kwenye eneo lake analolimudu, hali ya kimaisha na uchumi itaboreka. Haya ndiyo yanayotupa tafsiri ya uelekeo mpya katika kuzingatia kitu tunachokiita human performance technologies. Miradi tutakayotekeleza ikiwa sambamba na mafunzo ya ufundi na ustadi tutakayoyatoa yatalenga kumjenga mtu kiuwezo, kifikra na kimtazamo ili kuwa na jamii yenye kujibidisha kwenye shughuli za kiuchumi kwa faida yao wenyewe, familia zao na taifa kwa ujumla. Chuo cha Help Self Help kilisajiliwa katika mfumo rasmi na Mamlaka ya Ufundi Stadi VETA mwaka 2003, na kilisajiliwa kutoa mafunzo katika fani za upishi, yani kukari, ushonaji na umeme. Kozi hizi ni za muda mrefu, mwaka mmoja hadi mitatu, na kuna za muda mfupi, miezi mitatu hadi miezi 6. Kufikia mwaka 2018, chuo kimesajili jumla ya wanafunzi 5145. Kwa fani za wanafunzi wa ushonaji walisajiliwa mpaka sasa wanafunzi 2005. Kozi ya upishi jumla ya wanafunzi 2268, na kozi ya umeme jumla ya wanafunzi 868. Leo katika mahafali haya jumla wahitimu 91 watatunukiwa vyeti kwa kuhitimu mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi. Hiyo inafanya jumla ya wahitimu 5232 hadi sasa waliopitia chuoni hapa tangu mwaka 1999. Baadhi ya wahitimu wameweza kujiajiri na wengine kuajiriwa katika sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi, na wengine kuwa wakufunzi katika vyuo vingine vya ufundi. Mwaka huu wetu au mwaka huu chuo chetu na pengine vyuo vingine kama sisi na wote pia wahitimu wanatoka kama walivyotoka mwaka jana, na mwakani watatoka, na mwaka huu wametoka, na wataendelea kutoka na kutoka. Naomba serikali ione kuwa ina wajibu wa kutengeneza mazingira mazuri, conducive environment, kwa ajili ya kuchochea kujiajiri kupitia mpango wa kiuchumi ambao utachochea mabenki au taasisi za kifedha kukopesha mitaji kwa vijana wenye ndoto za kuanzisha biashara zinazoendana na fani zao. Harakati za serikali za viwanda ziwe na uhalisi ili kuweza kubeba wahitimu ambao kila mwaka wameendelea na wanaendelea kutoka katika vyuo mbalimbali za ufundi nchini. Master, subscribe Global TV Online, ungane na watu milioni moja. Konki, konki, konki master. Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, na chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Waja Schools Geita. Oh yeah, Waja Spring Primary School. Kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara, kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755 666 677 au 0756 141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako. Kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini? Hapa mzee. Yes. Eh? No. Wewe ni kibaka. Baba. Hapana. Ila nani huyu tena? Nilikuwa nanyapia tu habari za hizi. Hapana. Hizi nyumbani kwa watu. Hapana, wewe ni kibaka. Hapana mzee. Chabu za nini? Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Teknofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.